sijui saba. Wanatuuliza sijui nini. Mimi nimekuta bei ya unga ni 230. Saa hii tumeteremusha imeshuka chini ya 160. Na nimetumia tu akili peke yake. Sasa nimewapatia mbegu. Nimewapatia mbolea. Mwaka huu tutakuwa na chakula ya kutosha. Bei ya unga itakuja hata mpaka 100. Tunaelewana? Mimi nauliza nyinyi. Wanazunguka Nairobi na sufuria kwa kichwa. Wanafanya maandamano. Ati ndio bei ya unga itashuka. Hata wewe kama ni wazimu ama ukumekunywa sijui dawa gani, uzunguke na sufuria hata miaka 10 juu ya kichwa na maandamano, bei ya unga itapungua? Watu wasipoenda shambani kulima, bei ya unga itashuka? Hawa watu ni mafala ama si mafala? Ama hawa watu ni bure kabisa? Sijui kama tunaelewana bwana. Tunaelewana? Na mimi nimewaambia, mimi niliwaambia wiki hiyo ingine, nikaita ule mzee wa kitendawili, nikamwambia, my brother, wewe wacha hii maandamano. Kama hii maneno yako yote hii unasema, tupeleke bunge, wabunge waangalie kama kuna maneno ya ukweli. Tunaelewana? Sasa ati wamekataa hiyo ya kwenda kuongea kwa amani kwa bunge, ati wanataka kurudi maandamano, ati waende wavunje mali ya wananchi, ati waende waharibu biashara ya wananchi. Mimi nataka niwaambie, mimi ndio commander in chief. Nyinyi mtajua hamjui. Wawache hiyo mchuzi. Wawache hiyo upuzi. Sijui kama tunaelewana bwana. Hakuna mali ya wananchi tena itaharibika. Hakuna biashara ya mwananchi tena itaharibika. Serikali ya Kenya itasimama imara kuhakikisha ya kwamba na kulinda maisha na mali na biashara ya kila mwananchi. Hawa watu wawache mchezo. Si tulimaliza uchaguzi? Ama namna gani watu wa Malaba? Si hawa watu ni madharau wanajaribu kunionyesha? Ah, wawache hiyo mchezo. Bwana. No. Hiyo mchezo wawache. Mimi nataka niwaambie, walikuwa na serikali yao ya handshake. Sisi tuliwafanyia maandamano. Si waliendelea na mambo yao mpaka ikakwama. Sasa kama wanataka maneno, wangojee 2027 tukutane kwa debe. Mambo ya kufikiria ya kwamba wanaweza kutumia fujo, wanaweza kutumia maandamano, wanataka kutulazimisha. Mimi nawaambie tafuteni Kenya nyingine. Hamuwezi kuharibu mali ya wananchi tena. Hamuwezi kuvunja amani tena. Hamuwezi kuharibu biashara ya wananchi tena. Mimi nitahakikisha ya kwamba nitatetea kila mwananchi na haki yake ya kufanya kazi, ya kufanya biashara, ya kuendesha mambo yake. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Kwa sababu hawa watu walikuwa wanasema unga. Saa ile tumeteremusha unga ndio hii imefika 160. Saa hii wamesema hata ukiteremusha unga bado tutaendelea na maandamano. Kumaanisha haikuwa ni unga walikuwa wanatafuta, ilikuwa ni vizingizio. Njama.